this year, Christmas be done. Por
Joseph son of David. Usiogope kumwomba Maria mkwe wako. Ama mkwe wako. Hii ni kwa sababu kwa njia ya Roho Mtakatifu amepata pregnancy. This is to fulfill the prophecy of your mama. Bikira atamzaa mwanawe na ataitwa Emmanuel. God with us.
Aina tu kuje baadaye. Ingia tu. Ingia tu kila tu. Karibu sana. Asante. Usipokose. Stock imeibiwa. Umerogwa. Unaona bwana ni kweli? Wapo. Stock imeibiwa. Na sijui nitapata pesa wapi. Ah, rent sijalipa. Na nilikwambia, si nilikwambia, nilikwambia. Ukaanza kuniambia mimi ndio nafanya nini kufanya nini. Na nilikwambia. Yeah.
ikiwa iko hivyo. Ni mnasikia mnaambiwa aje? Eh, siko sawa. Eh. Hivyo ndio tunapata na sio? Eh. Lakini pia tulikuwa wengi, kulikuwa na kina nini, Salmon, Aminada, Hezron, Perez, nini wengi. Na pia kuna Boaz. Nakumbuka yale yote. Mimi nakumbuka. Servant. Where servant? Yes, boss. Generation, wait, pardon?
poa tena kwa nesa kwa ndio tena usiku nikilala angel ni approach akanyambia huyu mtoto mimi ako nayo ame conceive in the power of the Holy Spirit ama blessed na mtu wa ngoro oh ali conceive through the power na sasa mimi nisifia kwa sana so hiyo hiyo mimba si ati ya mtu kile
Gracias.